Mafanikio siri yake ni kufanya kazi kwa bidii, weledi na malengo, na sio kufanya mambo yasiyofaa, yasiyoendana na mila, desturi na tamaduni zetu. Hata kama mtaendelea vipi, lakini kama mnaacha mila na desturi zenu, hayo sio mafanikio. Mnakuwa watumwa wa mila na desturi za watu wengine. Mnaendelea lakini huko ni watumwa wa mila na desturi za watu wengine. Tunataka maendeleo yanayoendana na Utanzania na Watanzania. Sasa Utanzania ni Mtanzania pamoja na mambo yake, mila, desturi na mambo yote yanayomfanya mtu kuitwa Mtanzania. Tusikubali kufanya nchi yetu ilaanike kwa kufanya matukio maovu ya aina yoyote. Nadhani tunasikia sasa hivi kuna vitendo vingi vya uhalifu. Tayari kulikuwa kimya, sasa hivi kumeanzwa malbino, mara kakatwa mkono, mara kakatwa kiungo, mara katolewa nini. Juzi hapa tumesikia kijana wa watu, mtoto, nadhani Dodoma hapa, kachukuliwa kenda kakatwa vitu muhimu, karudishwa kwao, kesha kufa. Sijui ukisikia huku watoto wamepotea. Sijui ukenda huku, sasa hili wimbi hili. Linapotokea lawama kubwa ni kwa serikali, pengine na vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini tuna viongozi ngazi ya chini wa serikali na wa kimila wako kule chini. Mambo yanatokea tunayatazama. Hatuyazungumzi, hatusemi, hatuhoji. Yanatokea tu unasikia tu yanarushwa kwenye vyombo vya habari, leo kule, kesho kule, kesho kule. Lakini Watanzania tupo. Tupo na kuna viongozi wa ngazi zote huko chini. Wa kidini wapo, wa serikali wapo, viongozi wa mila tupo, viongozi wengine tupo. Yaani mambo yanatokea tu. Sasa hii sio Tanzania tunayoitaka. Sio Tanzania tunayoitaka. Niwaombe sana machifu wenzangu, twendeni tukawajibike. Tulinde watoto wetu. Tulinde kutumia mila na desturi zetu. Hakuna kabila hata moja ndani ya Tanzania hii. Hakuna mkoa hata mmoja unaokubaliana na vitendo hivi. Kuwa albino, sijui kukata viungo, sijui kufanyaje, hakuna. Na kama kuna wageni wanatoka nje wanatuletea huo utamaduni, tuukataeni. Si utamaduni wetu. Lakini jengine, tuwaelimishe watu. Ukiahoji sana utaambiwa uchaguzi umefika, watu wanataka uchaguzi. Uchaguzi haujasema tufanye vituko hivyo. Waambieni wanasiasa kama hayo ni kweli. Nyie ndio machifu mnajua. Mimi sijui lakini nyie mnajua. Kama ni kweli waambieni wanasiasa. Vyeo havipatikani kwa kuua watu. Kwa kushika viungo vya watu. Hapana. Mtoaji madaraka ni Mungu. Mungu akikuweka akikupa utapata. Unaweza ukaua watu 10 na bado unalotaka usipate. Sababu Mungu hajataka kukupa. Kwa hiyo waelimisheni watu. Wajue hayo yanayotokea si mazuri kwa nchi yetu, si mazuri kuyasikia. Nchi yetu ina sifa kubwa sana ndani ya ukanda wetu na duniani. Sasa zikitoka ripoti hizi, huyu kauawa, huyu katekwa, huyu kafanywaje, na yakitokea mbio serikalini. Tukizungumza haya ya kutekwa haya, wasema katekwa nani? Wasikia mtoto alijiteka mwenyewe, anataka anapiga simu kwao zitoke pesa. Huku mama kamtekesha mwanawe ili baba atoe pesa. Mwingine katekwa sijui na nani. Yaani vidude vya drama tu hivi. Lakini vinavyoandikwa kwenye vyombo vya habari na magazeti kama serikali imelala, watu wanatekwa ovyo tu huko. Sasa haya mambo yanatokea kwenye maeneo yetu kule. Naomba sana tusiyafumbie macho hata kidogo. Tukalala kama kwamba hakuna kinachotokea kwenye maeneo yetu. Mambo yanatokea kwenye maeneo yetu, tukayasemee kule.